Aleluia, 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 tunauzima sisi tuombao, tuombao, tunauzima sisi tuombao, tuombao, tunauzima sisi tuombao. Oh, ni Yesu mwenyewe alisema, alisema. Nenda kuongea na shetani mwenyewe. Watu wengi wamemuogopa shetani. Nami nimepewa uwezo wa kumconfront na kumwambia acha maisha ya mtu. Amepanga hiyo roho ya popo. Itabisha milango. Wengine itaanza kunyunyiza maji na hakuna mti karibu na hapo. Na juu ya wingu hakuna umande na utasikia ni maji yanatona. Hizo roho zipo, nimeziona, nimezigundua. Na sasa ninaongea na shetani. Kama una imani usikanijibu. Maana itakugeukia. Yehova, kwa uwezo mkubwa na kipawa kikubwa ulichonipa, nimenyoshewa mkono hapa. Na mkono huu nataka uniunganishe na mwanadamu. Na kusii Bwana uliniita, niunganishe na imani ya huyu. Niunganishe na imani ya huyu. Niunganishe na imani ya huyu. Tayari kumuongelesha shetani aliyepanga mabaya juu ya maisha ya mwanadamu. Wewe shetani, ukae katika giza. Ukae katika pingu. Umepanga kuumiza watu watatu. Na sasa shetani, ninakunenea kwa jina la Yesu, kupitia mkono huu ambao umenyoshwa kwangu. Shetani, anza kuchukua vitu vyako, popo zako, maji yako, roho ya vita, Lucifer, shike chenye nasema kwa jina la Yesu. Teketea mbele ya mtu wa Mungu. Chukueni nafasi. Hatari iko hapa. Hatari iko hapa. Hatari iko hapa. Watumishi wa Mungu, ndio hiyo sijui ni mgani. Ni watatu. Hatari. Unawinda nani wewe? Ninyosheni kwa rajani nina hao. Unawinda nani? I told you to stretch your hand unto me. Sisemi inue juu ya kuchoka, ninyoshe mkono. Ndio hiyo. Ama mnataka iseme? Unataka iseme na winda nani? Sikia. Ndio hiyo. Sema. Ai. Sema. Tunawinda watu watatu. Nani? Mmoja. Ni mchungaji. Wa pili. Bibi yake. Na watatu. Mtu wa kanisa. Unataka wafanya nini? Sikia watu wa Mungu. Hatari kwa hapa. Nataka nini? Nataka wakufe. Lucifer. Yeah. Kwa nini? Kwa nini? Umekomboa watu wengi sana. Eh? Umekomboa watu wengi sana. Kwa hivyo? Hata ulimkomboa msichana mmoja niliyokuwa nimemuita. Ndio. Haya, Lucifer, ongea kupitia mwingine. Sema mambo yako. Eh? Lazima chamua huyo. Eh?
Utaua nani? Mchungaji. Mtaua mimi? Eh. Mkamkono wako kama iko chini nitakulani hapa. Nielekeze. Kwa nini? Kwa nini? Wewe sana tawetu. Eh? Umeponya watu wetu ukanyang'anya. Nimekunyang'anya watu wenu? Eh. Eh. Sikia hiyo, shetani ndiye anaongea hapa. Aha. Lucifer ongea kwa mwingine tena? Ongea. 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 Thank you. Mama mtachoka, wacha kwanza. Eka chini. Nini? Nini? Mutu asisikae hata kidogo. Kuna hatari hapa. Sema. Eh. Sema. Nimewanyang'anya watu wangani? Aya mtu tumwezi tunyang'anya watu hivyo jamani. Nimewanyang'anya watu. Mbeu watu wengi tuko tumeka watu kwa bahari. Mbeu watu wenu wengi. Kabisa. Mbeu jeshi letu. Tumewa jeshi letu. Mtu ashangilie kule kwa Mungu leo. Na kuna watu hata huyu Adlight. Kuna kitu kiko kwa Adlight science ile ndio. Adlight. Waishi. Amenda. Kama amenda kuna hatari. Kuna mtu alitaka kumtoa sadaka. Alifanywa nini huyo? Alitolewa kafara kama alitolewa kafara Adlight. Ni kesho. Kama alitolewa kafara. Ni kesho. Mulitaka kumfanya nini? Ai tutaka kumua. Mbona? Hii ni unganiko ya shetani mwenyewe. Hii mwenye anaongea ni shetani mwenyewe. Ati familia yake imeendelea. Familia yao imeendelea. Lazima tumtoe kafara. Kwa hivyo mmeingia kwa hiyo familia yenye alikuwa ndani mmtoe kafara. Yeah. Hiyo unabii nilipata jana nikiangalia kalenda ya mtu mwenye alikuwa karibu na wewe. Amesimama wewe msiye. Aha. Ato mchungaji, usipochunga, tunakutoa kafara pia. Mimi? Eh. Nataka mchukue mimi. Tunakutoa kafara pamoja na mke wako. Eh. Yeah. Hapo ndio nataka. Heri nife lakini watu wa Mungu wafunguliwe. Mtu ashangilie mbele za Mungu. Niko tayari kufa lakini watu wafunguliwe. Haleluya. Kiwa huyu naye mtumikia aliachilia maisha yake ili mimi nikombolewe. Mimi ni nani nishike maisha yangu na wewe uangamie? Nikilala usingizi nitakuwa nimelala katika Mungu. Vipofu wameona, vifafa wamepona, wendazimu wamepona, walevi wameokoka, watu wameacha mambo mengi wamebadilika, wa uzima tumepata hapa. Lucifer. Lucifer. Ndio. Lucifer. Yeye. Kwa pamoja Lucifer? Yeye. Lucifer? Yeye. Napigana na wewe. Na inua upanga niliopewa juu yako. Nakata kichwa. Nakata kichwa. Kabla utukate. Nagonga. Hao wenye wametushika usipokuwa na imani tunaenda nao. Nakata kichwa. Tunatoka nao. Hakuna hata yeyote. Wasipokuwa na imani. Hapo tumebadilisha nia. Mimi ndio niko tayari. Enda nao. Chukua mimi. Moja. Mbili. Chukua mimi. Tatu. Chukua mimi. Bwana unataka kitu wako. Eh? Kwa sababu nilito nikomboe watu wa Mungu. Mtu wa shangili hapa. Ninakata kichwa cha Lucifer. Ninakata upanga. Upanga wa kwanza. Upanga wa pili. Upanga wa tatu. Wa nne. Wa tano. Wa sita. Wa saba. Saba. Kanisa, nitakaa nanyi na mtu leo. Shetani na uchungu kwa sababu ulipona. Kama ulipona uko na nguvu zaidi hapo. Amen. Kenye mlikuwa mmefungiwa niliwatoa. Amen. Na nitawatoa kwa nyoka zao. Amen. Wakitaka mkufe hamtakufa. Amen. Nitawafungua kwa lazima. Amen. Wale na vidonda vipone. Amen. Wale na miguu ya poza itembee. Amen. Wale wasikie wasikie. Amen.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na saa hii mnataka kuona msaada ambao nilipewa kutoka mbinguni. Ee Bwana, fungua mbingu na ukanisimamisha kama mtumishi. Nateremsha jeshi uliotumia ndugu yangu Elia. Elia akakutumikia muda mrefu, ukateremsha jeshi la ajabu. Sasa fungua mbingu na uteremshe jeshi saidizi kwa ajili ya huduma ulionipa. Anza kung'ang'ana nikiona mwenyewe. Na hapo ndio mtaona kila mtu. Sisi kijita peke yangu.